Elimu ni ufunguo wa maisha. Chuo Kikuu cha Dodoma tunakufungulia maisha kwa kukupatia elimu bora. Katika mwaka wa masomo 2023-2024, Chuo Kikuu cha Dodoma kimefungua dirisha la udahili katika programu za shahada za juu, yani postgraduate diploma, masters na PhD. Katika muundo wake, chuo kimejikita kutoa taaluma katika fani mbalimbali, ikiwa ni pamoja na sayansi asilia na hisabati, sayansi za ardhi na uhandisi, udaktari, uuguzi na afya ya jamii, lugha, sanaa, sayansi za jamii, sheria, biashara, uchumi, taaluma za maendeleo, utawala, elimu na sayansi za kompyuta. Chuo kina maktaba, maabara, madarasa ya kisasa, wataalamu mahiri kutoka ndani na nje ya nchi. Aidha, chuo kina huduma nzuri ya malazi kwa wanafunzi wote ambayo inawawezesha kusoma kwenye mazingira tulivu na yenye hadhi ya kimataifa. Maombi yanafanyika kupitia kiunganishi cha maombi application.udom.ac.tz. Dirisha la maombi limefunguliwa kuanzia tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2023 mpaka tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka 2023. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba. Karibu UDOM tukuhudumie.